Kubali makosa yetu, tuko na makosa. Na lakini nyinyi mjue makosa yenu. Unajua hakuna harusi inakubaliwa, inakubaliwa watu chache. Lakini sisi tulikuja watu wadogo, wasichana wadogo ambao hawajaalikwa, sisi ndio walikuja. Hiki tena ingetembeka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na tumekubali makosa yetu. Na tunataka tufuate sheria na sheria isaidie serikali hata sisi. Tuko na haki sisi wa mama. Hata kama tumeshikwa tungepelekwa station. Sisi tunakubali makosa yetu. Hatujakata. Tuko na makosa. Ni nini ulikuwa unaenda huko juu? Mama sisi tumekuwa na yeye pale. Ulipanda namna gani? Na wewe ni mama umekomaa. Ulipanda aje? Kumbe unajua? Eh? Kumbe anajua. Ulikuwa nje wapi? Hapa ulikuwa unaenda wapi? Mm.